Ni asubuhi yenye baridi katika shule ya msingi ya jamii ya Kakule jijini Lilongwe, Malawi. Katika darasa la kwanza wanafunzi wameketi kwenye sakafu ya zege kutokana na ukosefu wa madawati, lakini changamoto hiyo haijazuia ari yao ya kujifunza. Mikono inapanda juu kila mwalimu anapouliza swali. Watoto wanasoma kwa sauti na kushiriki kwa kujiamini. Msingi wa elimu huanza pale mtoto anapoelewa anachojifunza. Hapa Malawi wamekuwa wakitumia lugha ya mama ya Chichewa kuwafunza wanafunzi kila somo isipokuwa somo la Kiingereza. Kutumia lugha ya mama kumesaidia kwa sababu hiyo ndio lugha ambayo wanafunzi wamezoea. Hata tablet tunazozitumia zina maudhui katika lugha ya mama, hivyo imewasaidia kuelewa kwa urahisi kile wanachojifunza. Matumizi ya lugha ambayo watoto wanaielewa ilikuwa miongoni mwa mijadala mikubwa katika kongamano la Africa Foundational Learning Exchange mwaka huu 2026. Wataalamu walisema watoto hujifunza vizuri zaidi wanapoanza masomo kwa lugha wanayoifahamu, lakini walisisitiza kuwa lugha pekee haitoshi. Mafanikio yanahitaji walimu wenye mafunzo, vifaa vya kujifunzia na mitaala inayozingatia mazingira ya mtoto. Teknolojia na matumizi ya akili mnemba kwa wanafunzi pia ilikuwa sehemu ya mjadala wa Flex. Baadhi ya shule nchini Malawi zimekuwa zikitumia tablets kusaidia watoto kujifunza. Tablets hizo pia zinatumia lugha ya Chichewa. Watoto wenye mahitaji maalum wamevutiwa sana na tableti hizi, hawakosi shule. Kama huyu ana ulemavu, yuko darasa la 2, akisikia tablets ziko darasa la 4, na yeye anaenda huko. Nchini Kenya, sera ya elimu inapendekeza matumizi ya lugha inayotumika zaidi katika jamii husika katika hatua za mwanzo za elimu. Hata hivyo, utekelezaji wake bado unakabiliwa na changamoto za rasilimali, ikiwemo vitabu, walimu na tathmini zinazozingatia lugha hizo. Changamoto kubwa ni kuhakikisha tunapata vifaa vya kujifunzia, kuwapa walimu mafunzo na kuhakikisha tathmini zinafanyika katika lugha zinazofaa kwa mazingira ya watoto. Nchini Tanzania, matumizi mapana ya Kiswahili yameondoa kwa kiasi kikubwa changamoto ya lugha katika elimu ya msingi. Badala yake, mkazo umewekwa katika kuboresha mbinu za ufundishaji. Kupitia michezo watoto wanakuwa halisi zaidi na wanajifunza kwa vitendo zaidi, ukilinganisha na mbinu zinginezo ambazo sio rafiki kwa watoto. Mifano kutoka nchi hizi inaonyesha kuwa hakuna suluhisho moja linaloweza kutatua changamoto za ujifunzaji barani Afrika. Kila nchi inahitaji mbinu inayolingana na lugha, mazingira na mahitaji ya watoto wake. Ujumbe mkuu kutoka Flex mwaka 2026 ulikuwa kwamba suluhisho hizi zinahitaji kuungwa mkono na mifumo imara ili ziweze kuwafikia watoto wengi zaidi. Hii inajumuisha kuwekeza katika maendeleo ya walimu, kutumia takwimu na ushahidi katika kufanya maamuzi, pamoja na kujenga mfumo wa elimu jumuishi unaozingatia usawa wa kijinsia na mahitaji ya watoto wenye ulemavu. Kwa washiriki wa kongamano hilo, lengo si kuhakikisha watoto wanaingia darasani pekee, bali kuhakikisha kila mtoto anapata stadi za msingi za kusoma, kuandika na kuhesabu ambazo ni msingi wa mafanikio yake katika elimu na maisha kwa jumla. Thank you.